Takmanade, hiyo ni kazi gani hiyo? Mimi kama kuna kulani nimekasirika na hii serikali ya Ruto sana. Vitu vyenye tulikuwa natarajia, vitu tofauti, vitu vichenjanga. Kimani chungwa, mimi naomba kama kuna kulala. Kabla hujasema kitu kwa mdomo, hebu keti chini na watu ambao wasomi, ambao kuna degree, wa kuwashawishi vile Kenya natakana Iran. Mimi kama kuna kulala, niko bunge la wananchi Likoni. Nataka kuongea kuhusu huyu mtu ambaye anaitwa Kimani Chungwa. Jamani, Kimani Chungwa. Najua mko na majority katika parliament. Kimani Chungwa. Jamani, ukiamuka sijui ukikua kwa kitanda, ukiamuka wewe unaamuka tu na vitu. Yaani sijui uliota kwa ndoto. Hii mambo ya kununulia rais jet yako umetoa wapi? Na nani amekuwa advice ununulie rais jet? Na kwa nazo sita. Nani Ruto kwanza mwenyewe akona helicopter sita. Watakumuongeza tena jet gani ya hiyo watakumuongezea? Ama kwa sababu mliona Ogole ilianguka chini, sasa mnaona hizi zingine pia itaanguka chini, mwende mununue mpya ya kubeba rais mtu mmoja. Daktari wamegoma. Governor pia wanasema wanataka waongeze pesa yao ni kidogo. Walimu pia wanasema pesa wajapampiwa pesa vizuri katika shule. Huku wewe unasema unataka kununua, unajua jet moja ni pesa ngapi? Hiyo jet unataka kununua Kimani Chungwa. Jamani, mimi nasema watu ambao raundi wa Kenya, mukipiga kura raundi, muangalie mnapigia nani. Kuna watu wanajipigia tumbo yao na mtu fulani, aangalie watu wa chini. Kimani Chungwa, ulikaa wapi na hii maneno ya kununua jet? Nani alikushawishi mambo ya jet? Nani amekushawishi kununua jet? Si tupatie chakula, si ulipe madaktari, mkae kwa motion, mseme madaktari walipwe, waende. Watu wanakufa kwa hospitali, hamujali. Unajua ni watu wangapi wamekufa? Ule mwanamke anaje, sijui Nyakaome, sijui Nyakaome, hii siasa, Nyakaome, sijui jina kata, sielewi Nyakaome, sijui Nyakaome, hata sijui jina kile cha Nyakaome, anaitwa nani, mkuchochome? Minister anaenda hivi, sijui nani anamcontrol kuliko kati dizizo. Haya, mmesema mmekubaliana mambo 18, bado kamoja. Hiyo moja simuweke tu madaktari warudi nini. Nyinyi mkiwa wagonjwa mnapeleka India, mkiwa wagonjwa mnapeleka Japan, mkiwa wagonjwa mimi nikiwa mgonjwa napeleka wapi? Si ni ward 1 hapa, ward 1. Ndio mimi napeleka, na huo ward 1 hakuna madaktari. Level 1. Na Kimani Chungwa, mimi naomba kama hakuna kulala. Kabla hujasema kitu kwa mdomo, hebu keti chini na watu ambao wasomi, ambao kuna degree, wa kuwashawishi vile Kenya natakana Iran. Muna run Kenya na kimabafu na mna run penja. Yaani mnaangalia pale treasury, kuna pesa pale mnataka kukutoa ati mnunue nao ndege. Mlenga kwa budget ya nani? Kila kitu lazima fanywe budget. Na hiyo ndege itakana inunuliwe tamu ya mwisho kama Ruto anamaliza kazi. Aionje kidogo na waachie mwingine rais yule ambaye ataingia. Takmanade, hiyo ni kazi gani hiyo? Mimi kama kuna kulani nimekasirika na hii serikali ya Ruto sana. Vitu vyenye tulikuwa natarajia, vitu tofauti, vitu vichenjanga.